kujua enough your fault anajua sauti yako mwanguko wako enough your fault anajua mwanguko wako and also your weakness na pia udhaifu wako and your rebellion na pia ile ukengeufu hallelujah so the church is rebellious anajua shida kabisa imeanguka ingawaje kabisa ingawaje kabisa imeanguka imeanguka but the Lord knows na Mungu anajua but I want to say this na ningependa kusema haya he still loves us bado anatupenda despite the fact that he lost his despite the fact ingawaje anajua haya yote ingawaje anajua haya yote ningependa kuanguka hata kama Hallelujah! I'm also rebellious. Na pia umehasimu. Wana asifiwe. Still the Lord loves you. Bado Mungu anakupenda. He loves you. Anakupenda. As this region. Kama eneo hili. Aya to say the Lord still loves you. Ningependa kusema kwamba Mungu bado anakupenda. Bado kupatia nafasi nyingine. Kukuta mbele zake. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You don't have to fear somebody. Usiokote mtu. You don't have to fear. Usiokote mtu. Because the Lord is giving another time. Kwa sababu Mungu amekupatia nafasi nyingine. Hallelujah. Hallelujah. We know that he judges sin. Unajua kwamba na hukumu dhambi. But he still loves us. Na bado anatupenda. He gives us chance for action. Anatupatia nafasi ya kujirekebisha. It is because it's a loving God. Ni kwa sababu yeye ni Mungu wa upendo. And there is nothing before him. Na kuna kitu chochote mbele yake. That is impossible. Ambayo haiwezekani. Hallelujah. In the book of Luke. Katika kitabu ya Luka. It is written. Imeandikwa. Chapter 1 verse 37. Mlango wa kwanza mstari wa 37. There is nothing that is impossible before the Lord. Hakuna kitu kisichowezekana mbele za Mungu. Hallelujah. Hallelujah. It doesn't matter if you fall. Haijalishi mwanguko wako. But God still loves you. Lakini Mungu angali anakupenda. Anakupatia nafasi nyingine. Return before him. Ili ukamrudie. So the book of Luke. Kitabu cha Luka. The book of Luke. Luka mtakatifu. Chapter 1 verse 37. Mlango wa kwanza mstari wa 30 na 7. The Bible says. Biblia inasema. Nothing is impossible before him. Hakuna kitu kisichowezekana mbele za Mungu. Yes. Kwa kuwa. Kwa kuwa. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. There is nothing. Hakuna kitu. Nothing that is impossible. Hakuna kitu chochote kisichowezekana. Because of his power. Kwa sababu ya nguvu yake. Because of his greatness. Kwa sababu ya ukuu wake. And another scripture in the book of Matthew. Andiko lingine kitabu cha Mathayo. He is also speaking the same. Inanena hivyo hivyo. I say. Na inasema. Anything that is impossible before man. Chochote ama kitu kingine kisichowezekana kwa mwanadamu. Before man. Mbele ya mwanadamu. God is very impossible. Very possible. Lakini inawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. So there is a second chance for you. Kunao nafasi nyingine kwako. The Lord is calling for you. Mungu anakuitia. So that you may come out from your fall. Ili ukatoke kwa mwanguko wako. You may come out from your fall. Ukatoke kwa mwanguko wako. As a region. Kama eneo. Of kimomo chief. Wa kimomo chief. So the Lord is speaking as to an individual. Mungu ananena na wewe mtu binafsi. So that you may come out of your fall. Ili ukatoke kwa mwanguko wako. And return unto him. Mrudie Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Somebody give a very mighty clap unto Jesus. Ndiye Bwana Yesu makofi. Shout unto Jesus. Ndiye Bwana shout. Hallelujah. Hallelujah. I will say this. Ninasema haya. I will speak about the greatness. Ninanena kuhusu ukuu. This brother to yourself. Ya huyu Mungu tunayemwabudu. And I was able to get some references. Na ningeweza kutoa zile references. From some books. Whereby David confirmed the same. Mahali ambapo Daudi anasisitiza. He confirmed. Anasisitiza. When he looked at the heavens. Anathibitisha anapotazama juu mbinguni. He